Wana media kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, macho ya Simbarati Ground, president wa sita wa Jamhuri wa Kenya na deputy Ndindi Nyoro. Nataka kusema hivi ya kwamba imefika wakati sisi kama vijana tuanze kujipanga bila kupangwa na wengine. Ya kwamba kama kuna mtu anataka kusimama mambo ya rais, utakuja tuambie agreement kati yako na sisi kama vijana hapa Kenya, kwamba kwa sababu vijana ndio watu ambao wanaumia zaidi kushinda kila mtu. So mimi kama kijana ambaye ni kijana ya Uhuru Kenyatta ambaye ya kwamba babangu amestaafu kama rais, so mimi ninasema, ninaambia kwamba vijana wote mahali pote mlipo, tushike Simbarati, ya kwamba Simbarati ni mtu ya maendeleo, Simbarati ni mtu ya vijana, Simbarati ni mtu ya wamama, Simbarati ni mtu anajali maslahi ya walala oi. Kwa sababu gani? Huyu Simbarati alipokuwa mbunge hapa Nairobi Dagoretti, Simbarati alikuwa analisha vijana 400. Mtu ametoa pesa yake ambayo mtu mwingine hajasaidia kutafuta, na akachukua akaenda kununua naye pikipiki 400 na akapeana free bure bila kulipa ndururu. Wewe kazi yako ni kuamka asubuhi unaendesha pikipiki na pesa unaweka kwa mfuko yako. Huyo ni Simbarati, governor, governor mchapa kazi, inaitwa excellency, mtukufu governor. So tunaomba bwana governor Simbarati, tafuta mheshimiwa Ndindi Nyoro, mbunge mchapa kazi, mbunge ambao ukienda katika constituency wao, constituency ambayo inaitwa ukienda constituency ya Ndindi Nyoro, ya kwamba utapata kwamba mheshimiwa Ndindi Nyoro amelipia kila mtoto karo ya shule, ya kwamba pale Kiaru constituency mama mboga na wale mawajane na wale maskini ambao wana fedha ya kutosha ya kusomesha mwanawe, Ndindi Nyoro amelipa pesa. So wale ambao wana pesa wanachukua shilingi 100 kwa term, hiyo ni secondary. Wewe unachukua shilingi 1000 unapeleka kwa shule kwa term. Huyo ni mbunge ambaye amefanya kazi, mbunge ambaye anajulikana kama Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiaru constituency, mchapa kazi kijana, amenishinda tu na mwaka moja. So huyo ni kijana. Ukiangalia Kisii pia kwako na kijana, kijana mchapa kazi, kijana si mwoga. Mimi kama mjukuu nimejifunza kwa mkono ya William Ruto ya kwamba kitu unachukua si kupewa, na Simbarati yako na damu ya kuchukua. Tulichukua governor wa Kisii, wale wazee wote kina Samu Ngeri wala walikuwa wanasema atapewa ticket, kwaambia kama wenye wanapewa ni sisi vijana. Simbarati akakuwa governor. Saa hii Simbarati anataka kuwa governor. So anza kujipanga ya kwamba Simbarati anajipanga kuwa rais. So ukikaa unasema kwamba atakuwaje, endelea kuuliza jinsi tuliuliza wakati wa Ruto. Leo ni president, unauliza Ruto alikuwaje president. So nasi pia tunakuwa kwa serikali, nitakupanga kwa serikali ya Rati, utauliza mjukana nipanga vipi. So anza kujipanga ya kwamba ni mwapea direction kama vijana, tushike Simbarati kama rais wa sita wa Jamhuri wa Kenya, alafu deputy wake ni Ndindi Nyoro. So tuanze kujipanga. Na interior minister ambaye hii mambo ya vita Samburu sijui na Baringo, tuko na dawa ya Samburu, tuko na dawa ya Baringo, tuko na dawa ya Elgeyo Marakwet katika serikali ya Arati na Ndindi Nyoro. Kwa sababu gani? Tutapea ole damu ole kina kama minister wa interior, na hiyo pusi ya Samburu na Baringo itakuwa imeisha, kwa sababu ole damu atakio jinga. Kwa sababu kama wale majangili, tutaambia marajeshi weka lisasi kwa kijana yote ambaye akatoka Samburu na Baringo, na hiyo mambo tutakomesha. Kwa sababu gani? Wale majangili, kuna baadhi ya wanasiasa wanajua wao majangili. So tunasema kwa vijana, mahali popote mlipo, muanze kujisoea. Ukiona Simbarati muone kama governor wa Kisii, uone kama rais wako wa sita wa Jamhuri wa Kenya. Ukiona naona Ndindi Nyoro, usione kama mbunge wa Kiaru, awane kuona kwamba huyo ni deputy president wa Simbarati. So tumejipanga sisi kama vijana, na kuna wale wanangoja, endeleeni kungoja. Na wale wanauliza Raila Odinga anaenda yu anaacha na nani? Raila Odinga anakuacha na mama yako na baba yako. So wacha kutuuliza maswali, baba anatuacha nani? Baba anaacha na baba yako na mama yako. So imefika wakati Raila Odinga kama baba ya Afrika, yeye pia aende enjoy mali ya Afrika. Baba aenda pumzike AU Addis Ababa, kuna nyumba kubwa, kuna private jet na kuna security ya kutosha, na mshahara yake ni milioni 4 kwa mwezi. So wacha baba aenda kule mali polepole. Kwa sababu gani? Baba ametupigania, na baba amesema ya kwamba Simbarati ni chairman ya machairman. So tuko na chairman ya machairman ambaye anajulikana kama Simbarati. Na ukiona 001, usione Joe kama former president, kama former governor. Ona Joe kama prime minister ambaye atachukua kwa mkono wa baba, kwa sababu baba ndio prime minister sasa hivi. So baba akisitafu atakuwa na handover mambo ya kiti ya prime minister kwa Ali Hassan Joho. Hiyo ni serikali ya Rati, serikali ya Ndindi Nyoro, na serikali ya Oledama Lekina, na serikali Caleb Amisi. So tumejipanga. So wale wanangoja, endeleeni kungoja. Na hii ni onyo, nataka kuonya jamii ya Mount Kenya ya kwamba wakati imefikia, kama mtajipanga mtapangwa. Mwanza kulia kwamba wao sijui tax ni mingi. Hiyo tax ni mingi. Sikimani Chungwa ndio majority leader.
Nani aleta proposal ya nani ya mambo ya financial bill kwa parliament? Si ni Kimani Ichung'wah. Haka wakati walikuwa narusha makalio zao kwa parliament wakisema kwamba tunapitisha bill. So my friend, lipia tax ya avocado polepole, usilete vurugu kwa serikali yenu. So hiyo ndio mambo yenye iko, mwanze kufanya kazi kulingana jinsi mambo ilivyo. So katika hizi tax mingi, serikali ya Rati na serikali ya Ndini Nyoro, tutaondoa hizi tax ya avocado. Kitu ambayo imeleta kesi ya kumbafu ambayo inajiita ati ETM. ETM inamaanisha kwamba ile miti yako ya avocado utalipia tax. Ile miti yako ya maembe utalipia tax. Ile miti yako ya paipai utalipia tax, kwa sababu ukumbafu ya baadhi ya wanasiasa kama Kimani Ichung'wah ambao walikuwa wanafikiria kwamba watakuwa kingpin. Kimani Ichung'wah, anza kusoea Ndini Nyoro kama vice president hapa Kenya. Ukiona Ndini Nyoro usiona kama mbunge wa Kiaru ya kwamba, uone kama naibu ya rais wa Simbarati. So ukikutana Ndini Nyoro, anza kuzoea Ndini Nyoro ni kwamba yeye amepita kiwango. Kwa nini uniona Ndini Nyoro akienda Nyanza kuna mtu anampinga? Akienda huko Rift Valley kuna mtu anampinga? Akienda Malifota kuna mtu anampinga? Kwa sababu gani? Kazi. Na shajua ya kwamba yeye pia ni vice president. Ashatosa kwenye kiwango kwa mambo ya mbunge. So Simbarati, sisi kama vijana wako tuko tayari kufanya vyovyote. Ukisema turuke, hatutakuuliza tutakuuliza swali rahisi. Unataka turuke mita ngapi ama mile ngapi? Hiyo tu. Swali zingine tutauliza baadaye kama tumesharuka. So tuko nyuma yako kama bakteria, na tutakudefend kama rais wa vijana Simbarati. Wewe ndio chairman ya machairman. Na wale watu kwa watu wa Jubilee, nimehama Jubilee, siko kwa Jubilee kwa sababu Jubilee imejaa cartel. So Kioni, I'm no longer a member wa Jubilee, nimehama. Nimeingia ODM chini ya chama cha Arati, nimetoka huko. So tafadhali, ukiniona usiniona kama Jubilee. Jubilee kuna kiritimba, na kuna kumbafu, na kuna kateli zoom, na kuna ujinga zoom. So siko huko. So niko chama cha ODM chini ya chairman ya machairman honorable. Ani honorable. Honorable governor, mchapakazi. Mtukufu governor. Niko chini ya Simbarati, mimi kama mtu yake ya ground, macho ya governor, malipoti ninapopita nikileta ujumbe, unajua naleta ujumbe ya president. Ya mwisho. Nataka kusema hivi. Ule mama ambaye ametusumbua kule Madare kama mbunge 2013, wakatoruka kama Yesu, kama Petro aliruka Yesu. Tukamchagua Starehe constituency, akatoruka kama yule kijana ambaye anaruka mimba, ambaye anajulikana kama Margaret Wanjiru. Utabomolewa na bado. Yenye ndio mleliwa makalio zenu hapa Nairobi mkisema kwamba Uhuru ni mlevi. So baba yangu ni mlevi, ndio nimekubali. Lakini wewe ni pastor. Ninaomba William Ruto, bomoa ghasia, toka taka zote, kila mtu aende atafute kazi ya kufanya. Kazi ya kuiba watu, natuma namba, till number. Lipa hapa. Wewe si wende utafute kamburi yako ya kufanya. Si kamburi ya maombi. Wewe uliona Yesu alikuwa naomba wapi analipwa? So Ruto, bomoa kila kitu. Bomoa. Masaa ni ya Ruto, si masaa ya Central. Sasa ni masaa ya Rift Valley, kutoka Rift Valley inaenda Nyanza. Sasa ni ya Rift Valley. Ruto, bomoa takataka zote yenye iko town kwa shamba ya serikali. Bomoa ghasia zote, kila mtu atafute kazi ya kufanya. So Margaret Wanjiru, tulikusaidia kama watu wa ODM ukatukana. Tukasaidia mtoto wako akakuwa mbunge ukatukana. So masaa ni hiyo. Tafadhali Ruto, mimi nakuomba kwamba fieka kila kitu ndani ya town. Tunataka affordable housing. Hiyo jinga ya maombi, kila mtu aende aombe kwa kitanda yake na huko binguni. Asanteni sana na Mungu awabariki. Timu nataka awanie kiti cha urais. Kalonzo, watu wanahisi kwamba mtarudisha mkono lini kwa Kalonzo? Hatuna deni na Kalonzo. Yes. Kalonzo yako na deni yetu ambayo ya 207. Yeye alitusaliti kama Petro. Ya kwamba Odinga, Raila Odinga alitangazwa na BBC. Uke kulo majuu. Na yeye mwenyewe kama Kalonzo akasema kwamba amepita katikati kama spambe ya mimba. Alafu anatuambia kwamba saa hii ati sisi wenyewe tu support Kalonzo. Hatuna deni ya Kalonzo. Deni ambayo tuko naye, serikali ambayo inatengenezwa baada ya William Ruto, ni ya ODM. Wipe watafute. Simbarati kama governor na Ndini Nyoro kama vice. So hatuna deni ya Kalonzo. Kalonzo ajipange. Swali ya mwisho, yeah. Mjukuu. Na watu wengi wanahisi kwamba iwapo ODM itakuwa kwa kiongozi wao anatoka upande wa Nyanza, kwamba itabakia kuwa chama ya Nyanza, ingeenda mali kama kwa Joho akue anasimamia, at least ingekuwa chama ambayo ni ya kitaifa. Kwa maoni yako ni nani? Kwani Simbarati ni Mjaluo na ODM ni chama cha Wajaluo? Nani ni kwambia Raila Odinga ni Mjaluo? Lakini kisini Nyanza. Raila Odinga ni Mkenya. So Raila Odinga si Mjaluo. So Simbarati pia si Mkisii, ni Mkenya.
So ODM inasunguka mahali ambayo mtu ambaye anaongoza ODM. So mambo kama haya tunasema kwamba Simbarati si mtu asema tienenda Nyanza. Ndugu yangu, uko na kura ngapi na unaanza kutupeleka binguni? So Simbarati anaanza kutupeleka binguni. Simbarati akisema hii building tunavunja, tunavunja. So tunaenda jinsi tunataka. Mambo ya kusupport mtu ambaye anakaa anataka kulishwa kama uji ya mtoto ambaye amepoa. Simbarati anakunywa uji moto. So hatutaki mambo ya kubembelezwa. Simbarati ndiye atakaa kwa hiyo chama. Baba akiritani Simbarati. Hiyo ndio maoni yangu.